kizungu vile wanataka. Lakini mimi bado soma sana, waniongeleshe kizungu ya chini. Utanitetea wasiniumize na kizungu? Muko tayari tumwalike rais wetu kwa makofi na shangwe na vigelegele? Karibu sana mheshimiwa rais. Asanteni sana. Tafadhali tunaweza keti chini. Thank you very much. Asanteni. Mheshimiwa Cs Opiyo Wandayi, waziri wetu wa kawi na petroli, viongozi wetu maaskofu, viongozi wa dini, viongozi wote wenzangu na watu wa hapa Sidindi, watu wa hapa Siaya, amjambo. Amoso ujodurwa. Jodurwa unchi. Jodurwa umor. Jodurwa uil. Bwana Yesu asifiwe. Ebu mnisalimie hewani nione Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi kwanza nataka nimshukuru Mungu kwa sababu ametupatia nafasi hii ya muhimu katika ibada hii ya shukurani, kwa Mungu kutupatia nafasi. Sorry. Ngoja tutaongea baadaye. Sawa. Hey. Pole. Baadaye. Ngojea kidogo. Tuchukue nafasi hii. Hii ni nafasi ya aina ya kipekee kwa rafiki yangu, mjumbe wenu, kiongozi wetu, ae amekuwa kiongozi wa wachama kule bunge, the leader Wandayi. Today we have come here to celebrate his elevation to be the cabinet secretary for energy and petroleum in the Republic of Kenya. Mimi namshukuru Mungu kwa sababu ya hiyo nafasi ya kufanya kazi na huyu kiongozi ambaye namtambua kwa utendakazi wake, kwa bidii aliyonayo, na kwa ukakamavu ambayo ameonyesha kama kiongozi hapa kwenu katika constituency yenu, katika chama cha ODM, na katika bunge kama kiongozi ya wachache. To my friend Opiyo Wandayi, I have every confidence that you have what it takes to lead the Ministry of Energy and Petroleum and to serve the people of Kenya with commitment, dedication, and excellence, as I am aware and I know your capacity to do it. And I will ensure that I will work with you, I will support you, and I am sure this great man of God will also pray for us so that we succeed in the service of the people of Kenya. Jameni watu wa Siaya, mimi nimefika hapa leo kwa sababu mbali na kuja katika sherehe hii ya muhimu, nimekuja hapa pia kwa sababu ya mambo ya maendeleo ya Siaya na Kenya. Nyinyi mnajua uamuzi wangu wa kusema ya kwamba imefika wakati wa kuunganisha taifa letu la Kenya beyond tribal divisions, beyond ethnic divisions, beyond party positions, beyond selfish interests of leaders. It is time for us as a nation to unite so that we can unlock the tremendous potential that exists in our nation. And I am very proud, and I am proud of this moment that we can work together as the people of Kenya. Mimi nataka niwaambie wa Kenya, mbali na changamoto tulizo nazo, beyond the many challenges that we have as a nation, I am a great believer
that our challenges are minimal compared to the opportunities that we have as a nation. And it takes the unity of all of us so that we can unlock that great potential and make this country, the country we love called Kenya, a greater nation than what we have today. And therefore, I made a decision that is well thought out, a decision that I am sure is going to change the fortunes of our nation, the decision to unite our country. Na mimi nataka niwaulize wa Kenya wenzangu, yale ambayo yanatugawanya, changamoto tulizo nazo ni ndogo sana tukiangalia na ile opportunity kubwa ambayo iko mbele yetu kama wa Kenya. There are many things we can do united. We can create more jobs united. We can create more opportunities united. We can build more roads. We can do more with water. We can do more with electricity. We can do more with the education of our nation and our children if we stand together united. And I am asking us as a people to stand together this time round. There comes a time in the life of a nation when the unity of Kenya, the prosperity of our nation, is greater than our political parties, our political formations, our ethnic political parties, our political formations, our ethnic communities, our affiliations of whatever nature, and good people, the people of Kenya. Such a moment is the moment we live in today. And that is why I am very happy to stand here in Nyanza, hapa Sidindi, nikijua ya kwamba sisi wote sasa ni team moja, team ya kupeleka Kenya yetu mbele. Mimi nataka nimshukuru ndugu yangu mkubwa Raila Amolo Odinga. Kwa kukubali sisi zote tuweke tofauti zetu kando na tuangalie umoja wa Wakenya, stability ya nchi yetu, security ya nchi yetu, progress ya taifa letu na maendeleo ya taifa letu yawe mbele ya yale mahitaji yetu kama viongozi ama matakwa yetu kama fiama. To my friend Raila Amolo Odinga, I know you have been my competitor. I know you have been my party leader in the past. But today we stand together, shoulder to shoulder, for the greater good of the Republic of Kenya. And I salute you as a great Kenyan, a great patriot, a man who has a heart for our nation. Mimi nataka mjue watu wa hapa Siaya, mimi na nyinyi tuko na historia. Munajua chama ya ODM, mimi nilikuwa moja ya waanzilishi wa chama ya ODM. Munajua mimi nilikuwa deputy party leader wa Raila Odinga. Munajua tulitembea safari moja mpaka Raila akakuwa prime minister wa Republic of Kenya. Munajua ya kwamba hata ingawaje tulishindana, hiyo ushindi niliopata mimi ilikuwa ni ushindi ya Wakenya wote, nyinyi watu wa Nyanza mkiwa ndani yake. Na kama hamkuamini ya kwamba hiyo ushindi ilikuwa yetu sisi zote, nimekuwa nikisema, lakini sasa mnadhihirisha nyinyi wenyewe. Opiyo Wandayi ambaye amekuwa kiongozi ya wachache, kiongozi wa ODM kule bunge, yeye leo ni waziri katika serikali ya Kenya.
kumaanisha ya kwamba we are one united nation with a common destiny as Kenyans. Mimi nawauliza, na nawauliza viongozi wote, nimesikia kiongozi moja anasema ya kwamba pengine kulikuwa na mambo ya kuchezeana. Mimi, I want to tell them, Raila Odinga knows what is good for Kenya. I am sure that his stand to work with me for the stability of Kenya, for the progress of our nation, for the unity of our people as a Kenyan people, is the right decision at this point in time. Na mimi nataka niwaambie ya kwamba hapa tuko na kiongozi wa wachache sasa, the minority leader, huyu mheshimiwa Junet Mohamed. Na jana tulikubaliana ya kwamba hiyo uongozi ya upinzani, baada ya miaka mitatu, hiyo kiongozi ya upinzani tutatafutia watu wengine, kwa sababu sisi wote tutakuwa tuko upande wa serikali. Watu wa hapa Siaya, mnakubaliana na mimi baada ya miaka mitatu tu hand over mambo ya upinzani kwa watu wengine? Ama mnasema mnataka tuendelee na mambo ya upinzani katika Nyanza hii? Baada ya miaka mitatu, kama kuna watu wanatafuta upinzani tuwapatie, ama mnasemaje jameni? Mwisho, mimi nimekuja hapa kwa mambo ya maendeleo. Leo asubuhi nimeanza kule Mageta mpango wa kuunganisha stima kwa watu wa Siaya, na tumewapatia 1.3 billion kuunganisha watu 1,017 kwa stima hapa Siaya County. Leo hapa vile vile nimefika hapa Sidindi, hapa Unguja, niwaambie ya kwamba ile project ya maji ya kutoka hapa Unguja kwenda Sega, hiyo maji tumekamilisha. Na nimekuja hapa leo na milioni 250 ya kuunganisha hiyo maji sasa ifike kwa manyumba yenu. Nimesikia mambo yenu ya barabara. Tutahakikisha ya kwamba no part of Kenya, no section of Kenya is left behind as we journey together as a people towards progress into a Kenya that we all will be proud of. Kwa hivyo, ndugu zangu watu wa Siaya, mbali na mambo haya yote mumesema mnahitaji mambo ya masoko, mimi nataka niwahakikishie leo nimeanzisha soko kubwa pale Siaya Town ya milioni 350. Kutakuwa na soko ingine hapa Sidindi. Kutakuwa na soko ingine Akala. Tutakuwa na soko ingine pale Riyat Kolemo. Tutakuwa na soko ingine Usenge. Tutakuwa na soko ingine pale Bondo. Tutakuwa na soko zingine 11 mpya hapa Siaya, katika mpango yetu ya kuhakikisha kwamba wakulima wanapata mahali ya kuuza mali yao na traders pia wanapata mahali pazuri pa kuendesha biashara zao. Na mambo yale mengine yote ambayo tumekubaliana na viongozi wenu tutayatimiza kama watu wa taifa la Kenya. Mimi nawaomba na ndugu yangu mheshimiwa Opiyo Wandayi yuko hapa. Mimi najua ya kwamba wewe ni mchapakazi. Mimi naelewa ya kwamba wewe ni mtu ambaye uko na uzoefu wa kutosha kutimiza mambo ya wananchi. Mimi najua watu wa hapa mmefurahi sana. Watu wa Rangala, watu wa Sidindi, watu wa Unguja mmefurahi kwamba mjumbe wenu sasa amekuwa waziri ambaye atasimamia mambo ya kawi katika taifa letu la Kenya.
Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Lakini nimewaambia hawa waziri wangu wote ya kwamba kazi mimi nimewapatia, akiwemo huyu mbunge wenu wa zamani ambaye ni mwenyeji wenu hapa, kazi mimi nimewapatia ni ya kufanyia Wakenya wote bila ya kubagua, bila ya maoneo yoyote, ndio Kenya hii iwe ni taifa moja ambayo ni taifa sisi zote tunapenda. Mimi nawauliza, we must work together and we must avoid sectarianism, we must avoid bias, we must avoid exclusion, we must work together as a people, and every public servant must understand that their jurisdiction is Kenya. They must work together without exclusion, making sure that every part of the Republic of Kenya is served. It is the principle upon which I have crafted this broad-based government, because I do not want any part of Kenya, any section of our society to be left behind. We must move together as a people and as a country. Watu wa Siaya, mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Nataka niwashukuru viongozi wetu wa dini, na nataka niwaombe muendelee kutuombea. Muendelee kutuombea sisi ambayo tuko na nafasi ya uongozi. Ndio tutende mema kwa Wakenya na tutafute mapenzi ya Mungu tuweze kuyatekeleza. Kwa sababu hivyo ndivyo Kenya itakavyosonga mbele. Kwa hivyo ndugu zangu watu wa hapa Unguja, ndugu zangu watu wa Siaya, ndugu zangu watu wa Kenya wote ambao mmefika hapa, nikiona hapa tuko na viongozi wa bunge wengi, tuko na quorum ya parliament katika hii mkutano, tuko na quorum pia ya cabinet katika hii mkutano. Kwa hivyo tunaweza kutimiza mambo mengi katika hii mkutano. Kwa hivyo asanteni sana na watakia baraka ya Mungu. Mimi najua kuna viongozi wataongea baadaye, nataka niseme asante. Nyasae okwedu, Mungu awabariki sana, and I love you, the great people of Siaya and Kenya. Thank you very much. Aya, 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 Mheshimiwa Rais bado yuko na sisi, mtulie, tutulieni kabisa. Mheshimiwa Rais, wacha nichukue fursa hii ni introduce wale mawaziri wako ambao wako katika hii mkutano. Nataka niwaombe wa